shule ya sekondari ya Dagoretti katika kaunti ya Nairobi imefungwa leo kwa muda usiojulikana kufuatia vurugu ya wanafunzi iliyotokea Jumapili usiku baada ya mgogoro kati ya wanafunzi wa Sudan na Kenya kuhusu mchezo wa kikapu uliosababisha ghasia hizo. Kwa mujibu wa taarifa ya polisi, takriban wanafunzi 11 wamelazwa katika hospitali mbalimbali kutokana na mashambulizi hayo. Wakati huo huo wakati wa tukio hilo, wanafunzi hao waliharibu vifaa na mali ya shule kabla usimamizi wa shule hiyo kuagiza kuwarudisha nyumbani. Makundi hayo mawili yalikuwa yakitumia fimbo na mawe kupigana katika vurumai hilo. Aidha, uongozi wa shule umesema hatua ya kufunga shule ni kuhakikisha usalama wa wanafunzi kwa ujumla, wanafunzi wao hao waliopata majeruhi madogo wakikimbizwa katika kliniki ya matibabu ya eneo hilo.